So Jay Melody, karibu Kenya. Nashukuru sana, asante. Uko na mafanzi wengi sana na cha kwanza tuambie nini kimekuleta Kenya? Nimekuja Kenya nilikuwa na show kadhaa. Niko na show Nairobi hapa lakini pia tunasogea Dimwea. Niko na show Mombasa. Ndio kilicho nileta. And then pia kupitia kwenye media hivi. Yeah. Kwa hivyo pale hivyo jana tuliweza kuona unfortunately kulikuwa na story ambayo inatembea kwenye mitandao about your arrest. Hebu tuambie kwa nini. Sisi kwenye sanaa tuna changamoto nyingi sana. Vitu vingi vinatokea. Kuna watu wanaotupenda kama hivi lakini kuna wengine ambao pia hawapendi kuona tunafanya kazi nzuri. Ya kwa sometimes changamoto zinatokea na tunatakiwa tupambane nazo. Ya kuna muda zinachafua image, kuna muda ndio hivyo. Ya kwa hiyo ni changamoto tu za kimziki hapa na pale. Mimi ni mtu ambaye watu wananipenda kwa hiyo kivyovyote vile lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale. I'm not going to be able to do this. Watu kukosa professional sana sana watu ambao tunajaribu kufanya nao kazi na kitu kama hivyo ya changamoto hizo ambazo mara nyingi si huwa tukutana nazo kwa hiyo tukutana nazo ndio inatokea na kutokea na kwa story lakini ukikutana nazo huwa unazi handle vipi tunatulia tunasikiliza lakini pia tunafuata sheria yeah hicho ndio tunachofanya alafu je tukiongelea maybe tukitoka kwa hilo swala la yaliyofanyika jana project zako mpya zinazokuja ni zipi? Of course na EP mpya ambayo na very soon itatoka. Tutawapa info nafikiri Kenya ni sehemu ambayo imekuwa target yangu sana kubwa kwa sababu watu wengi wananipenda nafikiri kuliko nchi nyingi. Kwa hiyo nikiwa tayari kutoa info za kwamba EP inatoka lini ndio mpaka sasa nimeachia sawa na watu wanaona niko kimya. So nafikiri ikifika time ya kuambia EP inatoka lini na inaitwaje. Yaani info zake ya lakini kidogo katuguzisha maybe umefanya collab na nani kwa hiyo EP hapa Kenya maybe wasanii wawili hapa Kenya nimefanya collab na watu wengi lakini sifikiri kama kwenye hiyo EP watakuepo. Wapo watu wengi ambao nimefanya nao collab lakini pia nafikiri zitatoka soon. Yeah, wako wasanii wengi kina Masauti kina nani Meja kama mliona nishai posting video nikiwa na Meja. Yes, wengi tu. Labda kwa niaba ya mafans wako sana sana hapa hivi nchini nikurudishe tu nyuma kidogo. Tukiweka mambo wazi, labda nini exactly ilikuwa imehappen jana na labda mambo yamefikia wapi katika kusuluhisha hilo jambo. Kiukweli hiyo ni issue ya biashara. Ya kwa nafikiri bado iko polisi na vitu kama hivyo. Nisingependa kuiongelea sana kwa sababu mpaka sasa siko kwenye hatari. Yeah, ni watu tu hofu watu wangu. Sipo kwenye hatari, niko sawa lakini pia imepita hivyo kisheria na tuko sawa. Yeah. Maybe swali la mwisho kwa sababu una haraka na una interview zingine. Watu wajui maisha yako ya personal kwa mahusiano yako hujaweka wazi sana. Maybe tuambie kivipi handleaje mahusiano yako ya kimapenzi? Nikiweka mahusiano nitapoteza watu wengi sana. Lakini nawapenda watu wengi pia na vipenzi wengi. Umeelewa? Nafikiri sio sahihi sana mimi kufunguka sasa hivi kama nina mahusiano au sina au vipi. Yeah, lakini nafurahi kwa sababu watu wengi wananipenda. Lakini je, una mtu ama una? No comment. Na una plani gani kufanya show hapa Kenya? Show nafanya, nimefanya Nairobi. Nimefanya Nairobi pale panaitwa Embassy Bistro. Yeah, nimefanya pale lakini nafikiri Nairobi ni nyumbani, nitafanya sana hapa. Na kwa sababu ngoma zangu watu wanaimba, wanazipenda. Watu wamenijua sana hapa. Niko proud sana kusema inawezekana kuliko nchi yoyote. Yes, kwa hiyo nafikiri hapa Nairobi mtaniona sana. Naomba ongelea show yako ya kesho yenye ngoma. Nafikiri pia niwaalike pia na watu hapa. Na sisi media zote tuje pale. Mwea show itakuwa kubwa sana, imejiandaa vizuri. Kuna watu wengi nimefurahi pia nimeona Eric Omondi. Sijawahi kumuona live jamaa. Yes, kwa hiyo yeah, kwa hiyo nimefurahi pia. Nafikiri itakuwa show kubwa, watu wakaribia sana kwenye show. Yeah. Asante sana kwa muda wako. Tunashukuru.